Hi guys. I'm heading to the salon. Yeah. My village salon. And for those who are new here, my name is Mona. Welcome back to my channel. Hope you've subscribed. And for the returning subscribers, karibu sana. Thank you guys for your continued support. Una kiti. Ngapi? Ni kushuka ulifunza mbona shule? Ndio. Nina samshuka tu. Bora nionyesha picha yenye anataka nimshuke. Nitamshuka tu. Najua kufanya isipokuwa hii. Najua ku crochet pia. Ku crochet yeye najua. Najua ku crochet, najua kutuka lines. Najua ku hiyo ganyan. Hizo nini? Mawivu. Na rastas, kuna type tatu ya rastas, zote najua kutuka. Nani ulijifunza tu hivyo peke yako? Mimi naangalia tu hata nikiona mtu ameshukwa. Niangalie tu na kuja nafanya tu. Hata kama sijaona akiendelea kufanya, hata kama nifanye. Naangalia tu na nimekuja tu nifanye. Yes, ni poa. Poa basi. Unaitwa aje bebe? Je, tuambie majina. Hai, Brenda Chun, Kombomo. Na mtu akitaka kukukontact, upeane namba yako basi. 07-29-264-772. Kwa unapatikana ngawa? Uko WhatsApp, uko Facebook? Yeah, niko. Sana uko ni Kebova. Okay, she's in Kebova, Kisi. So, kitaka? I'm going to go to the hospital.